Anapita nayo Jezimo loko. Kibanda kimeungua hiki. Oh, wow! Bonge la ball in a fungwa na Jezi Dukape Moloko. Alimchungulia golikipa Yusuf Abdulle Ali. Amelala meamka. Akamuona dhahiri yupo katika ndoto inaotisha. Akamkandamiza vibaya sana. Mpira ulimgonga kifuani. Jezi Dukape Moloko. Inirani upande wa pili mziza kamnyima. Ameipiga juu kabisa na kutagia njiwa kule maridadi, maridhawa. What a goal! Jezi Dukape. Jezi wa Kongo huyo. Alipepea tu namna yule. Yule, yule. Weka msumari yule. Kagonga msumari. Wakikatili kweli kweli. Geita goal. Wanapopolewa goli la tatu hapa. Scoreboard imekuwa ngumu sana kwa Geita Gold. Wananchi wameutawala mchezo mabao matatu. Kaenda kwa mwanae yani kibanga la Litombo. Wananchi ni fulu mzuka fulu shangwe. Wanaendelea nayo, wanaibeba hii. Nyama yuko katikati ya wananchi.